wati wako wakana wati ndanesa uwe wangu mbao siya kamba. Nye, nito astano princess pi mwene. Wati wangu mbao ya mbenga ukamba. Kwa isitwa Alex Katombi kasau. Ola wese kie ninge eta kisinga kiu ni wamina kwethi ya wapuli wa down. Baha yande ni wa YouTube. Wati sulo kwetwa ATAIWE YESU. Nwa mina kwethi ya wapu tangopa ya YouTube. Ola witongo etie. Metena kadha mebetuku lakini metena newe yowethi ya obetangiwe ni just as mielo. Wasachi wa theosi YouTube wikuya kana this video is no longer available due to a copyright claim by just as mielo. Une undula waite mixed reactions kana ando kibadokanyo. Imethi ya mayunya mawoni mo tofauti bala indi mashabiki Mark Alex Kasau Katombi media mako nikapanene ni kwithia wathusu ni witongo itie ndini wa YouTube na indi mundu we kasolo obala ono wo obala niwe umwe ona wetu ndini wa wathusu wa ATAIWE YESU balone ya wa mabinduke Steven Kasolo wala wesikie ningi takitwale na obamwe na ndeke ya mudanga na ange ainge pala Alex Katombi una makuletie maikana na kuina mbadhi siya mbenga ila igwana ta siya kimango na indi kethana wii mwati wa mbadhi mnononi ya mwondwe wendumbule au nyawadhi wake olo kunitwe na wa style ya kimango uo mwondwe we just as mielo upike ye kule kwiki ya kana kureise issue ya corporate claim pa ya ndeni wa YouTube na adhi ndeni wa Facebook andika nonsense, total pure nonsense. I thought you are better than this. I never thought you could support me being attacked. Now I know. Usu ni mundo we just as mielo mwana wa motete. Mina kulika YouTube, Facebook na kupost kiwi. Na kika solo, na kini wane kia aishereke ya mono ndini wa Facebook account siyake. Pala, unaposti ya IT feeling crazy. Na mielo ni mundume, na emo ma still comments fupi fupi na kika emoji siya kwezeka. Pia asyoka aposti kana gospel trending number 1 si angungani ni si arambwa na keke ya bado emoji si akoteka uno ndola waite mixed reactions kana ando na mafans ma Katombi mundu we mielo mundu we Steven Kasolo kwithia mena mixed reactions ama mayasia kana tio sio kila Kasolo na mielo mebikia kwethia mekie angi makwasia no sio we ningi ndo wethia ba ndene wa siendo isia metandao ningi nendi just as mielo olona dokuma ndene wa Mba TV nubikie kwethia pia kebende chake masama butu after kungamia wathi wa mundwe we Katombi. Kamba TV ni alikandeni wa Facebook account yo na masia kana kipendi kila just as mielo onaita andeni wa UTV esu kithi ya ketiende ya nundu wa u nwaite pia reactions atipi that kwe kia some comments wa u nikenda wethi ene wa kwatia undo kuende tanyenita sana princess pi mwene mbete Kazuni ya.